And these ones are Professor Mohamed Abdallah Swazuri. Mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri na wengine sita wakamatwa kuhusiana na ufisadi wa fidia ya ardhi kwenye ujenzi wa SGR. Wale wengine wote independent institutions, DCI, EACC, mahakama, bunge, wafanye kazi yao. Naibu wa rais amuru washikadau wakuu serikalini kupambana vilivyo na ufisadi. Suna ni kitu ambayo unaweza ifanya na unaweza iacha. Na tutakufahamisha jinsi wa uguzi katika kaunti ya Marsabit na vihusika kwa kiketa wasichana kinyume cha sheria.